Leo nimeamka nilikuwa nikisoma neno ambalo limenipa kuwaza kidogo, kwamba kwenye hii dunia kuna mambo tusipoyatilia ujasiri wa kuamua ama kukuwa na moyo wa ushujaa katika lile jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako, ni ngumu kuweza kutokea. Kwa naangalia habari ya Yoshua wakati anakabidhiwa majukumu kuweza kuwapeleka wana wa Israeli kutoka sehemu ambapo Musa aliweza kuachia usukani. Mungu alikuwa anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wewe ndiye utakayewapeleka hawa watu katika nchi ambayo baba zenu niliwaapia. Na akarudia tena mstari wa 7 kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi. Kitu ambacho nilijifunza kwamba sisi binadamu, Mungu ametutunuku jambo fulani ndani ya maisha yetu. Kila mtu ako na uwezo fulani. Kila mtu ako na karama fulani ndani ya maisha yake. Mungu alimtunuku. Lakini hiyo karama ili iweze kufanya kazi ama iweze kutokea, lazima uwe na moyo wa ushujaa. Kwa sababu pingamizi ni mwingi, mambo ni mengi ambayo yanaweza yakakukatisha tamaa, yakakurudisha nyuma. Ili uweze kufanya na kuweza kufanikisha lile ambalo Mungu ameliweka ndani yako, lazima uwe na moyo wa ujasiri. Hakuna kitu rahisi. Ni sawa kila mtu anaweza akawa anafikiria kitu fulani na akakipenda kukifanya, lakini lazima uwe na ule moyo wa kutokukata tamaa hata wakati unasemwa, hata wakati umeachwa na ndugu, wakati umekataliwa na marafiki, wakati ule kila mtu hawezi kukupongeza. Hilo jambo ndipo linaweza likatokea na kila mtu akaamini kuwa wewe uko hodari katika lile jambo. Lakini kwenye maisha yetu sisi, kinachotutawala ni uoga. Tunaweza tukaamua tufanye jambo lolote katika maisha yetu, na tuna moyo wa shauku wa kuweza kufanya, lakini uoga umetawala ndani ya mioyo yetu sana. Kila mtu ni mkuu. Kila mtu ako na kitu akiamua kukifanya kinaweza kikafanikiwa. Lakini uoga, watanichukuliaje? Nikishindwa watasemaje? Nilisema hiki kisipofanikiwa watasemaje? Vitu kama hizo wengi zimewakatisha tamaa. Lakini angalia Yoshua anaambiwa na Mungu uwe hodari. Wewe ni hodari katika sehemu gani? Wengine wako sawa katika mambo ya biashara. Wengine wako sawa katika vipaji ambavyo Mungu amewapa. Wengine wako sawa katika siasa. Lakini usiwaone watu wametoboa ukafikiri ni kitu rahisi. Moyo ambao ulikataa kukatishwa tamaa, moyo ambao ulikataa kusikiliza sauti ya uoga ndani yao, uliamua kufanya. Kwenye maisha unahitaji kufight ule uoga ambao uko ndani yako, na hapo ndipo utaweza. Wengine wako na talent mbalimbali, lakini kinachotuangusha ni uoga.